kufanikisha nyangu huko Kakamega, huko Funyula. Na natafuta pia mamangu. Kufanikisha? Na nimekufanikisha nyanyangu. Miaka ngapi? Miaka kaa 10 hivi. Tangu uzaliwe. Tangu uzaliwe. Sasa shida ni gani? Shida yangu ni moja, tunatafuta mamangu. Ujaiwa na mamako? Sijai mwona. Hizi siku zote? Namsikianga tu. Na mmekuwa mkiongea naye kwa simu nini? Nimekuwa nikiongea naye kwa simu, amekuwa akituma pesa. The last time mlitumia pesa ni siku gani? Nilimtumia pesa 3 months ago. Pesa ngapi? 50 bob. 50 bob. Na mamako nani? Mamangu ni Vera Sidika. Hai? Mamangu ni Vera Sidika. So ni kusema ya kwamba hii story yake na Otile pia likukasirisha sana? Sana kwenye aliachana. Ndiyo nishangaza na mbona likuachana babako. Otile ni babako? Otile ni babako. Shida zako ni kubwa mzee.